Na kama mlivyosema utachangia pakubwa, manake siku hizi katika maisha leo, kama huelewi mambo ya kompyuta kwa sasa, kwa dunia ya leo, kwa maisha ya leo, ni vitu vichache sana ambavyo unaweza kufanya ikiwa hujui mambo ya kompyuta na mambo ya internet na yale mengine yanayohusika na hapo. Kwa hiyo naona kwamba mimi pia kwangu naona kwamba kituo hiki, labu hii ambayo tumepewa, na hasa kwa wanafunzi wetu, watoto wetu, mkitumia vizuri, basi hii itawafungulia milango mingi sana. So we really work hard and we want to partner, and we partner with institutions and education bodies, from the national government to the county governments to the schools and even vocational centers like this, to provide an accelerator to the imparting quality education to our children. Ya kuweza kutusalimia na kutuambia mawili matatu ya kutoa.